imebidi sasa wazazi wako wajue kutu kutuhusiana unaonaje. Babe, unajua hata mimi nakupenda sana. Na pia tu hata nafaa kuwa bibi ya mtu sahihi. Hai. Bibi anani kama si mimi. Babe. Ni mimi. Babe, wewe tunako. Uko sure? Lakini sisi uko shida moja. Sijui kama wazazi wako watanikubali na ng'ombe za babangu zile wakati wa foot and mouth disease ile affect wana kijiji sana. Mapenzi yetu sio mimi. Nimechukua courage mingi sana msichana kama wewe na mtu kama mimi hapa. Lakini hapana jali. Ah, my love Davi. You having a good day. Tuko sawa. Na umekaa hapa for how long? Nimekaa kadi nikasikia harufu ya chakula inapikwa. Something good, right? Kweli, kweli. Oh. Iko kitu. Kweli, kweli. Na mimi naona unafahamu ende mwambie wazazi kuhusu mapenzi yenu. Lakini, si ni mapema bado? Ni mapema sana. Unampenda au umpendi? Yes, nampenda. Sasa utafanya hivi, juu love ikilight up, ni ngumu kuzimika. Tutaenda kwa wazazi, mwambie hizo maneno za mapenzi yenu. Sawa, lakini. Hakuna lakini, tupatane huko. Sawa, tunakuja. Tunakuja sahi. Mi naona hii njia yote ni imekuja na haraka sana. Lakini, wacha tufanye things right for the first time, mama. Lakini naogopa mama. Lakini, apana, sawa, tuende. Tuende, hapana kufa mzazi, sawa. Tuende basi. Usiogope sana. Tutajua what's next. Mimi sifurahishwi na mapenzi ya Gedhuku na binti yangu. Unasema wewe. Hata mimi niko against hiyo. Hao watu ni maskini. Usikumbali mtoto wako aolewe na maskini. Unajua kutoka ile time kulikuanga na hii ugonjwa ya mifugo. Wamekuwa maskini. Mifugo yao ilikufa, ng'ombe wakakufa, mbuzi wakakufa, hawana chochote. Hawana kitu. Ni maskini yao. Sasa, nauliza, hii mambo ya nini, ya binti, sinda iko wapi? Embu waone ikiwa ni kuoa na binti yetu, embu waendelee na nini, na maisha yao. Ikiwa ni kupendana, embu wapendane. Watakula mapenzi. Watavaa mapenzi. Wewe nakwambia ama namwambia huyu binti yangu wakiwa wako na mapenzi na upendo wataanzia hapo na wataenda mbali. Unjue mbora tu wawe na afya nzuri, maisha mazuri. Na pia mali. Iko wapi mali? Wakiwa wanapendana, hiyo ndio mwanzo na watapata mali. Nauliza iko wapi mali? Nasema hii mkutano iishe na kila mtu arudi mahali alikuwa. Angalia hao wanawe bwana. Hawa wanaume hawa? Mabwana zetu hawa, wametuweza. Unajua kitu fani, mtoto akikuwa mzuri, ni wa babake. Akikuwa mbaya, ni wa mamake. Haya, wacha tuende. Wanawake, supua, kila mara. Bure kabisa. Lakini, haya yote, haya.
anapenda Gedhuku. Gedhuku ni shujaa katika kijiji chake. Unakumbuka ile janga iliyowapata? Sijui wana hata watakuja pitia yapi mwanangu. Hey, unajua dhamiri yako haiwezi kukudanganya. Eh? Utakumbali aolewe na Kivuka? Mhm. Wewe wako aliolewa na Kamako. Mbona haukufunga hiyo harusi? Eh? Kumbuka vile walikuwa walipopatwa na ile janga, walibaki bila chochote. Lakini walijitahidi wakapata mali. Mm-hmm. Sasa unataka aolewe na Kivuka? Bwana Kivuka. Haya ni mke wangu. Na huyu ni binti yangu. Ningetaka uoe binti yako, yangu. Eh, Wajira. Yeye atakupea nini furaha? Huyu ni mwenye heshima na mtaishi pamoja vizuri. Namtakia mema. Kini sasa bwana Ngoro, tumepitia mali kwa shamba mwako, tukapata maua. Na hiyo uwa tumeiangalia vizuri hiyo muda wote, tunataka tuikate, tunataka tukuangalia vizuri. Kweli, mimi nitakubali nikae na msichana, nitamtunza vizuri, nitamlinda vizuri. Sitakubali kuumiza roho yake hata siku moja, arudi kwako na machozi. Tuliongea na mume wangu kuhusu Gedhuku. Tuliisikilizana, wacha olewa na Gedhuku. Gedhuku ndio atampa raha. Kweli. Eh. Mimi nani nikatae?